Assalamu alaikum. E mouvement 146 de Razulu ngasi unu maluzini. Mwana mamumpa o zinde zile nakamwambia mwana ngasi zuki watu mbabatu wazali son excellence le président de l'Union africaine président wahe Union de Comores Tsihoimbiya wazali utowe Djounaid ho ziwani parce que wakati ufanya campagne fatuhuti he house kula Comores actualité Tsihoimbiya Djounaid wakati ufanya campagne Zihabari, hunu maluzini hujahamboda, mamwe wazubu he elera inu zizambao, waja waka ujapwe kontuayo wapwe ye transfo, haringu ambao kari ye transfo ngeru hao uili. Na abobagabo gari lafanya aksidabu, eshefu wa mraya, hapara mamwe haba na mje, banga sina problemu maluzini, waja gari lireme bala, shae problemu kwa jaja, sha waja kaujaba masiku. Yabonge, fatuhunga muhambiyo. Conseiller privé ou président de l'Union de Comores. Oui, quand tu fais une campagne, tu as une campagne qui est arma vote ici. Tu as une casquette qui est en Kazan. Tu as une casquette qui est en Kazan. Tu as une bleue. Inde parti serse yabo kitere nga muhambiyo ni mwana wa serse ni mwana muhambu yabo sika uja manja ni muhambi omra wa maluzini ijarihensi ziwa transfo ya ndrabo yichoenda wababdala halifa rikabu hata warzinga manya rifanya enna ijari hundu mna mwana wa shitanda mjini zinunga mumbrejei yoporo Ahmed Yusufu itanda mjini azalingo mjuu wende kasumiso ena hao hakane proje abu dhabi inu hayende sata jai wa suli hamboda hajai wa suli hamboda wala wajawa himi wala wambakanga rifanyao rihensi centrali mamwe wakaanze centrali kenzima Abu Dhabi ambaka no gamfano centrali mbili azali ze centrali ngizo mbili hunisambuni donko rinkiwa hunu maluzini hata jai wasuli hamboda haini bandu batu wa transfo bahiaze nrongono kwa ikau Djounaid ngufanyo habariza mbao ngunjio haini bandu batu wa transfo haitowa haini bandu batu wa fili haitowa hewe hefatu he uoengeka na nrongo ijoka haeza mbabaho vahanu kajao heza mbabaho vahanu kanajo polisa mbabaho vahanu kwa ujomba wewe fatu utrawa Djounaid ba Djounaid ngu ulatizo gumlatizo ani ngu ulatizo serse na mumuhensi ya plati ya mstahiki baole kajasoma na mrenge mwame Yusufu siwambia hoshi tanda mjini uwede akane proje Abu Dhabi uwede ajarentize transfo inubang maudunga mjoka Comores actualite hei ni o Facebook FM nga mumtahoni na mnipare numero hangu 324-56-39 na mnipare banga mjo ujanlingu baze nuko zindejari sarizile mwanizo rika hunu randzi mahana maha rika utabi handongo ya mwenji ebana uwe upare mwame Yusufu Ortega Live Utsa baiba yimgongo joni kayo haba olewa ri jawajari sino manjeranzi ban Abdul Halifa hata je wasuli hamboda hofungwa nguye koni e ba Djounaid yafanya ba Djounaid yafanya haini bahanu batilwa fili batonu mbangu choja hatowa ge hunu runu ba lunyumba rilo desire rilo plus de 1000 personnes jama bone waja waja to transfo haringo amboka haribala hari transfo hari ikaruha wili ili mujuaje no sikule garla jala remabo rimparani kamjaja he gasina mwaha he fatu he fatu Djounaid wangu wende sondrabo wandu wa serse wangu wa wambio ndrabo trawa bo fatu trawa bo fatu hu baru minga muhambio tira jai no ure jai no rungo za taza nungo za katsukiri trawa bo fatu hatuwe transfo ya hamboda galia hatuwe transfo ya hamboda haja hatuwe transfo ya maluzini hatrawa inge Djounaid haka na ureda mruzema ijo katede harende mbaba hao bo fatu humrenga humrenga kwa huo dele posho la hao niyenge mtina haja mtiharmazi ya sirkali ije kengojo kwa mtowa wale wazi habari mimi mtiharmazi ya sirkali ije kengojo kwa mtowa bahano shado chokaya mimi wana wa serse indeble na ivaya Riudungu mafature hambi hata kwa katsuelea. Tafadhali deplace Djounaid jube ai deplace Djounaid uziwani umhenze place ya mtaiki. Uhenzi Mohamed Yusufu tiwambia umike simu wabai. Wa mdomo wabie kangara nzorere central ya saya parce que wende afanya ndongo raona. Wani wote ndu zangu Mohamed Yusufu Ahmed Yusufu wote ndu zangu wa misimji. Chanso hamba ukaya hezi hezi harifainia na mnja hamboda mjamuone. Kaza finisa tusambalia hata umejini hanyu. Haini mru na tonji yabo yuluabu anlini na tuhamba heza kweli. Hata hunduze transfozi hantu wabonzi. Sika japoro la transfo hantu wabonzi. Ranzo uluka hatu hata na lelo. Shaija hunde ya ukaya. Wanu hava hata transfongu dojo hantu wabonzi. Donko yabo uu haka ujare anshio mwenje. Haranyisio mwenje. Rienjezo mwenje.
ngeka mkaradhi bo raja rafanya ze demandi rena maribulia renda rahula kontori za hatu raja razit rimika ni mfanya ila mdogo fanya harmazi laboratoire no jerishinde sukuweza hanu zouja na mtoja mzito norunde mba mwenje leo karja hunda transfo shasiwa shachiru lona hawonji walona ngeka mribulia raoni mba mwenje Hefa tuwe, Djounaid wa sandi sazi kararizahe. Wallahi na dini ngo jona. Nga muhamiyobo fatuhu. Djounaid ngo jona percentage ya joibali ya uziwani. Ena mabia bale percentage ya uziwani. Bamime shwani ya mjoibalia. Nga mjoibalia shwani bo fatuhu ngo jona. E percentage njo ito shwani. E kakwali Djounaid ngo ufanyo kampanyi. Mabia ubali ya doswali za juma uziwani. Mabia habi hazali uziwani. Ya mebiari ya mbefu mbuni. Haji. Wala wazabari, wakwati ufanya kampani, osikula tiduga na damina mruti zati wame adiskre, osikula ze karti za kauhea, hewe, sisa ze karti, wanama nguatambi hao, wananyasi nguatambi hao, karna ushinda, huishia, pasika hende huzifanya, zenugozi stabilize, na misika tiduga na fundi mumjini hanyu, mtuje, watushua ni bofatuhu, tafadhwa ni bofatuhu, trawe, hafere Djounaid ingu, Djounaid wao kwa tufanyia ndongo wao wazogo ufanya taratibu hata usemba baho warenge plati wa watu Allah berasuli ngojona harumaze voti gamona kati ni ulinde haini mji harumemba jiniyo ngojona na mungojo waza imba ujo unda hambu ngojona enisi kwa mtuambia katuelea the plati ya Djounaid umtawe trawa Djounaid yesu sa kurenge wa Ahmed Yusufu Hoitandaya, wende ya kahusomisa, wende ya bale proje yota jana lelo, kahibi yota fere hatu, shatabunga rionao, genda mikayo, mika simu wabahi, umabekare reshiri kalasaya, ba wende mraona kangu joshidafanya, farabanga ranzori de harma emergency, halafu habanga mtugorele, hondu wala otongore kwile, inambwende mongalie, nyondu sirika maministri wakabu, watu shidatapu hata robo kilo tukaribuzo watungu, Wako wafanyo kampanyi wafatu. Gamjore jai, gamjonda Ortega live tena. Gamjonda Facebook FM tena. Gamjore jai komolitali aktualite tena. Wako watufanya kampanyi wafatu. Inge wakana ufanya kampanyi joka heza mbaba hao. Kwa jai sambaba hao panguanzo waje wakukule. Ebani belu. Kwa wazabari. Na uwe de sekretari wa hatu. Wa e party. Trawa. Eka umbali ya honda fumbuni. Mika majoni ya fumbuni. Eka koli. Djounaid eka ubali ya fatu wa dauziwani. Mika majoni ya uziwani. Eka kweli. Shauti jaudwa ubala juba za danamila. Jaudwa makari wana gena prusante. Kasi nata prusante. Galinda we mahanga haa nyuma udu. Wasalimu. Wapati kwa unja jeni mambiani. Ukaya hai ni mjua prasa video. Na ifanya taratibu wa tafatu wa iparisi. Na ifanya taratibu wa tafatu wa iparisi. Bandu wane gari iteli nungilo banu. Eka wajo kwa pesika duro jawari uo. Na jawari uo sharaba kwa turu ha. Zimpaka umonja uoni ha. Imaja wa mamwe wasoneleke wali watura 1000 francs au bureau harina indemnité de risque wanu apulo akabjabanu wako hata kwa tulipata bahindu bahile halafu bwana waje jabana jambe karina mje mwende matoko kontoli manato dato ya uziwani ndi ne dato ya uziwani mimi njajabanu traise mndu shari jabanu riambe haini utofanya njema harimansinu rimvumbuwe bwanama Siondo wa sers, eni ujo jabanu rimfumbuwe. Ezabari hindi ranzo uskula tana lelu. Haini wakati hapa tupubu hamru, ya chobamba mjema azali ya ifanya. Shaini mdo atungo juu hatu kutapane ile pocho la hae. Chabu ye niye nrungo azali ya chojo zamba, ababa ikazijamba. He fatu he, Djounaid wongo hambo ndrabu bofatuhu. Djounaid wongo hambo ndrabu, humrenga humrendeza. Huwa hautendeza haringo nisonzia. Nge haka nanzia, ijoka hao nisa. He azali, habe azali bahanu kwa jashida mbea bahanu. Wemuzo atumu kwa jashida oroni cha mwenje. Huono kata usikula, haka leo moroni. Umenja urengwa. Umenja urengwa. Baya baba haranzile randide terehalelu na mkerati na mrenge mwame dusu voice anda mjini mreraye mumikasimwa mwame dare endertashia proje ata amande yun ya jari yoni wakati wa mgombri ya kaba kaja propara mafura haka ulibe mafura ya he yeze lugo sika wenda ya karma administrasyo he ya he service do indini wapia ze lugo zopia sika wenda yezabani lelu ya tase transfaza atulani Abu Dhabi nga mjombri tole ah no Trosa, kama tushida marerea au mtito lejo lonizo. Mwenyeza fanyiwa. Kama tushida mwenyeza fanyiwa, hapa ni kampeni za azali.
Bamjua ka Djounaid yokuvenza azali. Wena ndrabo gominyo kampanya. Wena ndrabo gominyo kampanya. Ekamuto ka unifunga tukaminja kude. Shado tukati wambia ukaya. Ngawe hunu moroni. Gotonjia romaze preferi kiza moroni. Gominsa bote. Julia situation rare jamet. Wole wazabari. Go wole wazabari. Go Shado tukaka hunu kasina mabone menji. Hunu maluzini hamboda. Maluzini ikoni. Jule situasyo rare jametri ze wan manen sijema. Nyafu ya mpia. Panu hata mboda watolewa. Panu hata maluzini watolewa. Kole wa zabari. Moroni tena de heli yoto kututuka utolewa. Nge wantika ude mru ufanyo kampanyi. Haini mru jo parisaya e mesaji inu. Na iveshe fatuhu. Ya maambi ye. O kweli. Wafatu. Djounaid wakatu ufanyia kampanyi. O sikula tiwa lala dami na fundi. Yakosukoso misole se olise msuvu badina si jao hao ti siri tiwambia walambe se kwa mnone kambe se mnamotola la juru daba si rejete nzangu huone zavira bofatu Djounaid wotimro hao Djounaid wotimro hao ndarenga mamedusufu wende ka husoma wende bale proje Abu Dhabi atakabrera bantu ntina uvuba mduka sindaye mana hafanya central mbili Abu Dhabi ojamba kai mamwe omba bale fanya central ndima ha wa hara amanga fanya central yatu ehe Djounaid hanome ya December waye ya central kabula December rikari mamwenje reme ya Djounaid koti ari bale ilande azibali ya zilati za ha hobo Djounaid zila mamedu sufo itanda mjini de azive habani kuno mwa december hurume ya doza karjaka na kupir ila ngeba weza mana balo kupira ta joto emba za kontori c'est parce que kutanza ufanye vidange ze motori kutanza ufanya traite ze motori shani mna real ya jabo nga mwibao nga mrengao nga mrengao donc tareha nge jo mukumuni bo Djounaid tareha kim Etarenga jomu kumundi o Djounaid. Djounaid ngo minyo siasa mze. Djounaid ngo minyo siasa azali. Djounaid ngo riminyo. Ngo riminyo si parti serse. E kanga mjoka unyanga na mnyengi. Na mnitoa erume parti serse. Na mnitoa we. Ba deja, ona mar deja. Ona mar deja. Wakatu fanya kampanyi bofo fatu. Hura, urenga utobafu ni arungo onisonzia. Si wambia unje haini mjini. Bango jo parise mashababi. Ondoa warenge. Benga kana rogo joka uveshe mashababi ya uziwani. Na batongu wa shababi muziwani ya jambeka hapa hanga sila sinaye baore sore makoti. Shari yon tutu, zaajuhu dungwa bofatuhu. Purkwa wadungwa, ega kana ufanya hapa kampani joka ushidi joka ufanyia ufanyia. Noti parasa tutu wa zaajuhu, si wasuli atatide, si wasuli kwa mioni. Si ono direktori wa sonedi, si mambia kati rumiwawe, yuwa rumiwa na fatuhu. Noka zija huwa suili, zitataziwa, wende zaajuhu wende hudungwa. Salim taslima, awati ulaha, lala unon, marahaba menji.